Jambo wa ndugu. Jina langu ni Winter. Mimi ni balozi wa demokrasia. Ninafanya kazi katika tume ya uchaguzi ya Victoria. Ninafundisha jumuiya yetu kuhusu kujiandikisha na kupiga kura katika uchaguzi huku Victoria. Uchaguzi katika jimbo la Victoria utafanyika Novemba. Raia wa Australia pekee ndio wanaoweza kupiga kura katika uchaguzi huo. Ikiwa umejiandikisha kupiga kura, lazima upige kura. Nani anaweza kujiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa jimbo? Raia wote wa Australia walio na umri wa miaka 14 na zaidi. Ikiwa hujajiandikisha, tafadhali jiandikishe. Ikiwa tayari umejiandikisha, lakini umebadilisha jina au anwani yako hivi majuzi na bado hujasasisha maelezo yako, tafadhali fanya hivyo. Ni lazima ujiandikishe au usasishe maelezo yako na VEC kufikia saa 2 usiku Jumanne 2022. Unaweza kufanya hivyo mtandaoni au unaweza kutumia fomu ya karatasi. Tuna fomu za kujiandikisha zinazopatikana mtandaoni katika lugha 20. Ikiwa una maswali yoyote au ungependa usaidizi, tafadhali piga simu 920-900-112. Nambari ya huduma ya mkalimani au tembelea tovuti yetu vec.vic.gov.au na uchague nembo ya mkalimani.